Yeye kumuunga mkono kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwania urais katika muungano wa Azimio ifikapo mwaka 2027. Odinga amesema kuwa kuna wengi wanaotaka kiti cha urais ndani ya muungano huo na kuwa wakati mwafaka ukifika wataketi chini na kuamua ni nani anayefaa kuwania urais. Odinga alizungumza haya akiwa kaunti ya Kitui wakati wa mazishi ya mfanyabiashara Wili Mwasi. Ya Brian Amwai na taarifa kamili. Kira sisi tuko pamoja. Atio Kalonzo anatangaza anasimama na baba namna gani? Ati mpaka baba asimame kwenye nia pana. Tutakubaliana. Mimi kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Sisi sema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Mimi sijatoka kwa siasa. Wakati mtakuja ambapo mimi nitasema. Sisema namna hiyo. Na kama saa ile Raila kama yuko mara ile nyingine nilienda America wakasema baba holy away. Baba holy away. Mara nyingine kama mimi nimetoka siseme baba kali ya wei. Maana kama Kalonzo yuko in charge, sio yuko in charge. Siweza kuwa in charge tu. Kwa hivyo mimi nataka watu wasubiri. Sisi wanaazimio tutaongea sawa sawa. Kwa wale ambao mnaweka ile speculation ya kwamba Azimio imegawanyika, I want to assure you Azimio remains united. Azimio remains more resolved. Azimio remains more focused to fight for the people of Kenya, to rid Kenya of Zakayo and his taxes. We are very focused. Na mambo ya 2027 yasiwape wasiwasi. Sisi tuko tunajipanga. Mukiona Raila, muone my brother Eugene, my brother here Wycliffe Oparanya, my brother Professor here, Jeremiah Kioni had asked for the pin. So Jeremiah kifika tutakuwa na pamoja naye. We spoke to our brother Uhuru Kenyatta. I think Raila you can talk about that. And we are all together. Kwa hivyo team ya Azimio tuko imara. Kwingineko mtazamaji, naye Bryce Rigathi Gachagua ameapa serikali